noma. Nani noma. Noma noma. Exilers. Kujisikia ordinary, kali ya ubebwe. Maarefu chati chati, kali ya ubebwe. Wewe, kali ya ubebwe. Wewe, kali ya ubebwe. Kujisikia ordinary, kali ya ubebwe. Maarefu chati chati, kali ya ubebwe. Wewe, kali ya ubebwe. Wewe, kali ya ubebwe. Kwa mzazi, buda hujasoma na unachagua kazi. Jisikia ordinary, kali ya ubebwe. Maarefu chati chati, kali ya ubebwe. Wewe, kali ya ubebwe. Wewe, kali ya ubebwe. Jisikia ordinary, kali ya ubebwe. Maarefu chati chati, kali ya ubebwe. Wewe, kali ya ubebwe. Wewe, kali ya ubebwe. Noma noma, ndo hiyo design. Tuliaza na hii. Atuyesha jana na umemoka makojo. Ati tafadhali nini? Hello koshecho tafadhali Diana. Koshecho. Nini nyamaze na uli nini? Kwa hivyo ni mbe mchafu wewe. Hata ningejua tuje kucha huku. Acha ndani aende. Sasa umefanya? Sasa nimefanya. Wewe ushanga tu hata wewe. Wewe usiniambia. Muone. Sioshi. Chasi ya peke yake. Ona uwi. Lab tu ni moro. Spoon get leo then ni get to tomorrow. Kaka uko down. Changamka wewe na kama kuna lab then sana then iko ndizi umekuja kutupata kataka hakuna kutupa hapa ndo mnatupanga msana mvivu wewe umosha vyombo ana kafuengo hakuna kutupa hivyo sasa niweke wapi shida zako katupe kwako ref chati chati kali ya ubebwe wewe kali ya ubebwe wewe kali ya ubebwe sikia ordinary kali ya ubebwe ref chati chati kali ya ubebwe wewe kali ya ubebwe wewe kali ya ubebwe Shash tunavutia kwa choo macho ziko red yani red and hot kidole ni chakati kwa maheta na wasoro noma noma fuck yoni tuwashe makoro kali ya ubebwe kali ya ubebwe kama we ni bombo kali ya ubebwe karawachukua gahongo kali ya ubebwe tuma moto kali ya ubebwe uruma madhare kali ya ubebwe kayole na bangu kali ya ubebwe moja kibira kali ya ubebwe nataka kitu kwako maja kwako sichote sijui ni pesa ni kama ni yake he unamwogopia nini kwani hii kijiji ni jangwa yake wewe hebu tuende unamwogopa hebu tuende Gwanga to the fullest Madiwa Orosho Majengo big up yourself Shauri Sasa kwa tu ameenda Kwa njeli kwa hii amani Hata niende na hii kulikuja jini ushisikia jini ati jini ushisikia jini hataki kuona na mtu wako hataki kuona vitu kwa takataka hataki kuona kufanya nini oh osha bafu oh sijui nini sio kushautie huyo mko amenikafa na kwani amekuwa nani pia nimepata na wangari akaniambia hivyo hivyo iko nani huyo pasana kingine hapo tafupi hapa machine unaona si mabongo si tunataka rege wakisikia noma noma wanatoka teke Hini ya wale watiaji, ujifanya kondo kumbe mbwa chini ya maji. Tafadhali, uweka kujua nini ufanye? Nimekuuliza wewe ni nani? Mimi ni mtu mimi. Unajua nini mimi sigegi bishana hivi na mtu. Naogopewa huku. Sasa, kwa sababu baba inanihusia nini mimi? Sitaki kujua, nakwambia hivi. Utaniogopa. Tafadhali usinitie ndio. Utaniogopa hata wewe. Hey. Hey, nini? Nini? Sasa nikwambie, unasikia? Hai. Utatishia tu vile uko nataka kuatishia sawa? Sasa unataka kwa story. Wacha ni
nikuambia pita njia zako. Wale wase ukata maji, ana miaka 30 na anaishi kwa mzazi. Buda hujasoma na unachagua kazi, sikia ordinary. Kalia upepo arefu chati chati. Leo nimepata na mgani huyo. Hey, ni mkali, nazima leo ni mchungu. Kalia upepo, sikia ordinary. Kalia upepo arefu chati chati. Kalia upepo, wewe. Kalia upepo, wewe. King sisters and then pick one DC. Kia ordinary, kalia upepo. Kwa mkutano yenu nimesikia huko kuhuni. Mimi sikuwa nakuongelea, ni mama alikuwa anakuongelea. Huni niomba chungu na niomba sukari na niomba unga. Na bado unakuja kuniongelelea. Aki mimi sikuwa nakuongelea. Mimi hadi sikuwa naongelea wale kwa tatata. Hao ndio walikuwa wanakusema. Mimi sikuwa nakusema. Nitajua mjini hiyo mkutano. Kalia upepo wewe. Kalia upepo sia ordinary. Kalia upepo arefu chati chati. Kalia upepo wewe. Kalia upepo wewe. Kalia upepo. Bale nikajaba nyuma nikacho. Wateni tu akuje. Ah, habari zenu wanadada? Na ni shida leo nina mwongea sauti ya habari zenu. Wewe ndio yule dada walikuwa nasema? Maliza shughuli yako wewe. Na kwani ni mkali? Huyu yule mko mnasema? Si muongea na sauti yule mko mnasema. Mara ya mwisho yule mko mnasema? Hebu tuone ujipa. Big up Island at large.